Mi naitwa Emmanuel Thomas Mpandu, ni muhimilishaji manispaa ya Kinondoni. Hapa hichi ni kitengo cha uhimilishaji. Uhimilishaji maana yake ni upandishaji wa ng'ombe kwa njia ya chupa. Umuhimu wa teknolojia hii ya uhimilishaji ni kwamba mfugaji anapata anazalisha wanyama wake, anapata ile mazao bora ya wale wanyama anayozalisha. Aidha wanaweza akawa ni bora kwa uzalishaji wa maziwa au wanaweza akawa ni bora kwenye uzalishaji wa nyama. Tunahamasisha sana wafugaji na serikali imeweka nguvu zake kwenye sekta ya uhimilishaji ili iweze kuzalisha kwa gharama ndogo na uweze mfugaji aweze kupata faida kubwa. Umuhimu wa hii ni kwamba mfugaji anachagua mnyama anayomhitaji, na pia inarahisisha kwenye uwekaji wa utunzaji wa kumbukumbu, pamoja na kwamba mfugaji anaweza akawa na mifugo michache lakini akawa anazalisha mazao ya kutosha. Faida ya teknolojia hii ya kutumia uhimilishaji, faida namba moja ni kwamba mfugaji anaepusha gharama za kufuga dume, ambapo kutunza dume mmoja kwa mwaka mzima unaweza ukajikuta umetumia zaidi ya 200,000, 300,000 kwa ajili ya kutunza yule dume. Kwa hiyo ukitumia hii uhimilishaji inakuwa inakuepusha zile gharama za utunzaji wa dume. Faida nyingine, uhimilishaji unaongeza uzalishaji. Kwa maana kama unazalisha maziwa, maziwa kiasi kikubwa kinakuwa unazalisha kwa ng'ombe mmoja, ambapo ng'ombe mmoja anaweza kuzalisha maziwa ya ng'ombe wa 4 au wa 5 wa ng'ombe wa asili ambao tumewazoea. Lakini kupitia hii ng'ombe mmoja tu anakuzalishia faida kubwa. Faida nyingine, inamsaidia mfugaji kwa ajili ya utunzaji wa kumbukumbu. Hivyo tunawakaribisha jamii waweze kuhudhuria kwenye maonesho haya Nane Nane kwenye mabanda ya Kinondoni ili waweze kujifunza vitu vingi kupitia haya maonyesho kwa mwaka huu 2024.